Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena tajiriskitchen, na leo nimewaandalia mapishi ya ugali pamoja na mboga ya mchicha. Na hivi ndivyo vitakavyofanana. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Karibuni tena tajiriskitchen, karibuni jikoni. Mahitaji yetu, nitatumia mabenda, pilipili mbuzi kama unavyoziona, na mchicha. Mchicha wangu kama unavyoona ni mchicha mchanga sana ambao nimeupanda mwenyewe. Kwa hivyo nimeutoa katika garden yangu kuja kuupika. Kwa hivyo sasa tutaenda kuanza kuosha hii mboga. Ni vizuri sana uoshe mboga yako kabla ya kuikata. Ndio pale kama iko na wadudu watatoka, kama kuna michanga itatoka vizuri sana. Kwa hivyo ni vizuri uweke maji mingi sana katika chombo chako na uoshe mboga yako hadi itakate. Alafu uiweke sehemu ipate kutona maji kabla ya kwenda kuikata. Ndio pale wakati unapika mboga yako haitatoa maji mingi. Maana mboga kawaida huwa inatoa maji ukikaranga, lakini ukiikata mapema na ukiacha itoe maji wakati unaipika huwa haitoi maji mengi. Okay? Kwa hivyo tutaosha hadi tumalize kama mnavyoona. Kwa hivyo tuelekeni kwenda kukata mboga zetu sasa. Hapa zimekauka vizuri, zimetona maji yote, zimekauka vizuri, ziko kavu kama mnavyoziona. Kwa hivyo sasa tuelekeni kwenda kukata mboga zetu. Okay? Sasa ni wakati wa kukata mboga yetu. Kama mnavyoiona nimeipanga vizuri tayari. Kwa hivyo sasa ni kuchukua tu na kuanza kukata. Mimi mboga yangu huwa napenda nikate pisi kubwa kubwa, ama nitasema pisi za katikati. Lakini wewe ukipenda unakata mboga yako ndogo ndogo pia ni sawa. Kwa hivyo nitakata hii mboga hadi nimalize, na tuelekeni jikoni kwenda kupika mboga yetu. Okay? Sasa ni wakati wa kupika mboga yetu. Tutaweka mafuta katika sufuria kama hivi. Alafu utaweka kitunguu kimoja kikubwa ulichokikatakata. Mboga ni vizuri uweke kitunguu cha kutosha, ndio mboga yako pale inapokuwa tamu. Mimi hapa nimetumia kitunguu kimoja kikubwa sana. Ndio mboga yangu itakuwa tamu kabisa. Wakati kitunguu kikiendelea kuiva, hapa sasa nimebandika maji ya ugali. Sasa naweka unga, yani naanza kupika uji kwanza. Mimi ugali wangu huwa napika uji kwanza, ukishaiva ndo naanza kusonga ugali wangu. Sijui wewe wako unapika kwa njia gani, lakini muhimu ni bora ugali uive. Kwa hivyo sasa nitauacha uji utokote hadi uive. Okay? Sasa baada dakika moja kitunguu changu kimepikika kiasi, nitaweka curry powder kijiko kimoja cha chai na chumvi. Kama unapenda kuweka spices zako zingine unaweza weka, lakini mimi huwa napenda sana curry powder kwa mboga zangu yani. Hii ndio huwa natumia tu peke yake kwa mboga zangu kama napika mboga. Kwa hivyo sasa nitaweka mboga zangu kama mnavyoziona, alafu nitaweka mabenda pamoja na pilipili. Ni vizuri uweke mabenda kwanza na pilipili ziwe chini kabla ya kuweka mboga, ndio usipate shida wakati unataka kuzipeleka chini kama mimi ninavyofanya hapa. Nilikuwa niziweke hizo mwanzo chini ndio juu yake niweke mboga, lakini hakuna shida. Bora nitazifunika na mboga kama hivi. Alafu sasa tutafunika kwa muda wa dakika 2. Na huku nako tunaangalia uji wetu unaendelea vipi. Hapo na ukoroga tena, alafu nazidi kuufunika ili upate kuiva vizuri kabisa. Baada ya dakika 2 nafungua mboga kama mnavyoona. Alafu hapa sasa sitaki kuzikoroga hizi mboga. Nazifanya tu upande kwa upande kama hivi unavyoona hapa, ni nazikoroga upande kwa upande ili yale mboga huwa inajitoa maji, ili yale maji yapate kwenda chini, vile vitunguu chini visiungue, yani visishike. Okay? Alafu sasa nafunika tena kwa muda wa dakika
kwa muda wa dakika 3 peke yake. Na huku nako uji wetu unaendelea kuiva. Kama nilivyosema, nataka huu uji uive vizuri kabisa. Wakati uji unapoiva vizuri ndio sima yako inakuwa tamu kabisa. Kwa hivyo naufunika tena hadi uive vizuri kabisa. Baada ya dakika 3 nimefungua tena mboga kama mnavyoona, na bado sitaki kuikoroga. Najaribu kuweka hii mabenda yaingie ndani ili yapate kuiva. Alafu sasa hapa sitafinika hizi mboga, kwa sababu kila unapozifinika kuna ile jasho huwa inajitoa katika ufiniko. Hasa mboga zinazidi kuwa na maji. Hasa mimi sitaki yale maji yawe mengi. Kwa hivyo sasa nitaziacha wazi. Na huku nako uji wetu umekuwa tayari. Kwa hivyo hapa sasa naanza kupika ugali wetu ama kupika sembe yetu kama mnavyoona. Kwa hivyo hapa nitaweka unga awamu baada ya awamu. Usiweke unga kwa mara moja ya sima yako ikawa ngumu sana ama ikakushinda hata kupika. Ni vizuri uweke unga awamu baada ya awamu kama unavyoona mimi hapa vile ninavyoweka. Na ugali inategemea na wewe mwenyewe vile unavyopenda kuupika. Ukipenda ugali mwembamba, ukipenda ugali wa katikati, ukipenda ugali mgumu kabisa. Hasa ni wewe mwenyewe vile utakavyopenda katika ugali hiyo mitatu tunaongelea hapa. Mimi wanapenda ugali wa katikati. Sipendi ugali mlaini sana na pia sipendi ule mgumu. Wanapenda uwe katikati ndio nipate kushiba vizuri na huku na enjoy ugali wangu. Kwa hivyo sasa hapa tutasonga ugali wetu hadi uwe tayari kabisa. Kama mnavyoona hapa nang'ang'ana kutoa mavumbo. Kama kuna mavumbo ukifanya hivi inatoka. Sasa nitaufinika kwa muda kama dakika 2 hivi. Alafu moto nimepunguza kwa moto mdogo ili upate kuiva zaidi. Sasa mboga yangu baada ya kukaa wazi kwa muda wa dakika 2. Kwa hivyo hapa sasa naichanganya kama mnavyoona. Hapa sasa mabenda pilipili vimeiva. Kwa hivyo sasa ndo nachanganya mboga yangu vizuri sana. Hapa nitachukua kama sekunde 30 hivi kuichanganya kama mnavyoona. Alafu baada ya hapa sasa mboga yangu itakuwa tayari kuepuliwa. Na kama unavyoiona haijabadilika rangi yake, bado iko rangi nzuri sana ya kijani. Ndio mimi napenda mboga yangu nisikoroge wakati naipika. Huwa napenda ibaki na rangi yake na isiive sana. Na sima yetu sasa hapa naifungua baada ya dakika 2, naichanganya tena kama mnavyoona. Ugali unatakikana upatie muda wakati unapopika. Yaani upate kuiva vizuri. Wakati unaupika haraka ugali wako huwa hauivi vizuri, lakini wakati unapopatia muda ugali wako unaiva na unakuwa mtamu kabisa, unapata ladha nzuri kabisa ya ugali. Kwa hivyo hapa sasa naitengeza vizuri tena kama hivi. Alafu narudi naifinika kidogo kwa muda kama wa sekunde 30 sasa hivi. Baada ya hapo sasa ugali wetu upo tayari na uepua na naumimina katika sahani. Huu ndo ugali wetu umeiva vizuri mpaka unachambuka. Ukitaka kujua ugali umeiva vizuri huwa uko kwa chini unachambuka kama hivi, ndio utajua umeiva kabisa. Sasa naandaa sembe yangu, ugali wangu, sima yangu kama mnavyoiona, yani imeiva vizuri na ladha yake pia natumai mtaipenda sana yani. Alafu sasa hapa mboga zangu ndo hizi kama mnavyoziona, zinavutia kabisa na rangi yake bado iko vile, rangi haijapotea, yani hazijaiva sana na zimepikika vizuri kabisa. Mabenda yameiva, pilipili zimeiva, yani kila kitu kiko murwa kabisa. Na pia samaki wangu ndo huyu, sikuweza kuonesha wakati nampika, lakini niko na video tayari
ya kupika samaki kama mngependa kuona. Mkipenda kuona niwekea hapo juu ili muone. Kwa hivyo sasa mapishi yangu yamekamilika. Chakula changu kimekamilika kama mnavyokiona. Yaani hapa ni utamu wa hali ya juu yani. Natumai mkijaribu hii recipe yangu mtapenda sana hili pishi langu la siku ya leo na pia mtajaribu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen.